Yep. Eba, jina langu naitwa Rajab Saidi ambalo ndio lipo katika passport ama alipo katika kitambulisho changu cha NIDA. Lakini jina langu la kazi naitwa Rijo Voice, Rijo Vocale, number moko in Tanzania, wa msondo ngoma ya wa Tanzania. Priscilla mwana mama, penzi wangu kisikia ya watu mama, tutatengana. Eba, msondo ngoma ya wa Tanzania, kama vile ambavyo niliwaambia, naitwa Rajab Saidi ama Rijo Voice, lakini pia Instagram napatikana Rijo Voice, Facebook napatikana Rijo Voice. Hivyo yani, leo tumekuja kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu na Watanzania na watu ambao watakuwa wanatamani kujua nini kinachoendelea kuhusiana na Rijo Voice. Nataka tu niwaambie kwa ufupi. Historia yangu si ndefu sana lakini ni nzuri kidogo. Nikiwa na maana kwamba before kuimba bendi ama kabla ya kuwa katika bendi ya msondo ngoma, mimi ni mbongo flavor ama nilikuwa naimba muziki wa bongo flavor na mpaka shokuto pia na imba na na project zangu binafsi ambazo nazifanya. Lakini katika kuongeza uwezo lakini pia maisha kama unavyojua mjini ni mazito, inabidi uangalie ni namna gani unaweza kupata ugali, nikajimixi katika hii bendi ya msondo ngoma. Anyway, kama tulivyokuwa tunafahamu, msondo ni bendi ya muda mrefu mno, na nikisema bendi ya muda mrefu ni bendi ambayo inaelewa kitu gani inafanya na tayari imeshajiwekea misingi ambayo tangu enzi na enzi hiyo misingi inafuatwa. Bendi ya msondo kwanza tunavyozungumza hivi sasa tayari katika generation mpya sasa, ambayo nikisema generation mpya sasa unamzungumzia Rijo Voice, Hassani Moshi, unamzungumzia Thumani Kambi, Juma Katundu, Edo Sanga, Kara Malegesu, japo yeye ni wa zamani kidogo lakini yupo katika generation mpya. Tayari tuna album. Album ambayo ipo inaitwa Shukrani ya Punda, ambayo hivi tunavyozungumza hiyo album yote tayari iko mtandaoni. Wewe kama unatamani kusikiza nyimbo za msondo wala usipate shida, ingia tu pale Boomplay, click pale Msondo Ngoma TZ, utaona pale karibu nyimbo sita za msondo. Lakini pia katika kutaka kuwaonyesha watu kwamba hatubahatishi, tayari tumeshaanda album nyingine ama tunakuja na album nyingine. Tayari tuna Veronica, ni wimbo mpya kabisa. Umeona eh? Lakini pia tuna Mchawi Ndugu ambayo katika tuzo za muziki wa dansi hivi karibuni tayari ilikuwa katika kategori ya wimbo bora wa dansi. Kitu ambacho bendi nyingi zilikosa nafasi hiyo, lakini sisi Mungu mkubwa tulipata nafasi hiyo. Kwa hiyo hayo ni moja katika matunda mapya. Na tunataka tuambie kitu kimoja. Bendi nyingi hazina ubora sasa hivi. Ila msondo imekuwa na ubora kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni bendi ya vijana. Ukija katika matamasha yetu utashangaa wale ambao wanaokuja. Yaani unaweza ukasema kama ndo unazima ile sauti alafu unaona tu watu wanacheza, unaweza ukasema ile ni bongo flavor. Kuna vijana mno, nikiwa na maana kwamba kwa sababu sisi wenyewe ni vijana na tunapenda mziki na tunatamani kuambia watu kwamba twendeni huku kwenye mziki wa kweli, wanakuja wanaona namna ambavyo sisi tunapambana. Na lingine ambalo zuri zaidi kila mmoja analifurahia ni kwamba ni watu ambao tunajua raia wanataka nini. Tunajua wananchi wanataka nini. Na ndio bendi pekee ambayo ina show tano kwa wiki. Yani msondo ngoma ina show tano kwa wiki. Tafuta Tanzania nzima uwezi kuona, na ndio maana tukajiita baba ya ngoma originali Tanzania. Iko hivyo yani. Kwanza mziki wa bendi haujashuka. Nikikwambia haujashuka ni kwa sababu gani? Hebu jaribu kuambia kitu kimoja ama nikwambie ni kitu kimoja. Platform zote za mziki sasa hivi, nikiwa na maana hizo ambazo watu wanachukua hela huko katika maplatform tofauti tofauti, utakuta zipo nyimbo za bendi ambazo hazina promotion. Nikiwa na maana kwamba radio na TV unaweza ukashangaa hazipigwi, lakini kule zina viewers wengi, zina stream wengi. Hii ni ishara gani? Ni ishara kwamba watu wanapendwa moja kwa moja kutoka katika mioyo ya watu. Isipokuwa kuna umakusudi tu mdogo unafanyika wa kutokuwapa airtime ili mradi lengo la watu fulani lifike. Lakini bendi haijashuka kwa sababu kitu ambacho haukitangazi lakini bado kinaonekana kinafanya vizuri, hiyo ni ishara kwamba iko ni kitu pendwa. Kwa hiyo hakijashuka bado. Ila kilichopo sasa hivi ni kwamba baada ya ile kampeni ya muda mrefu ya watu kuona kwamba sasa wanatakiwa kushusha huu muziki, sisi wenyewe kama wana muziki tumeamua kurudisha kwa style tofauti tofauti. Na ndio maana unaona sasa hivi ukiangalia katika ma Instagram, ma Facebook, ma same to photo photo, utakuta kuna account za bendi tofauti tofauti. Hiyo ni ishara ya kwamba sasa tumeamua kuja kwa style ambayo watu wengi wanaitaka. Zamani ilikuwa uwezi kuona Instagram ya labda ya msondo ngoma, Instagram labda ya, yani hizi bendi zilikuwa ziko nyuma sana katika
hizi social network. Lakini kwa sasa hivi tumeamua kuja ili kuwaonyesha watu kwamba inawezekana na tunaweza kuja kama walivyokuja wale wengine. Sawa, kwenye email tuna email ni babamuziktz@gmail.com. Email unaweza kutupata hapo, lakini pia Facebook tunapatikana Msondo Ngoma Official. Instagram pia vile vile tunapatikana Msondo_Ngoma_. Hiyo ndo Instagram ya Msondo Ngoma. Facebook pia tunapatikana vile vile Msondo Ngoma Official. Nafikiri hapo utakuwa umetupata Facebook pia. Sitakuwa nikipita nyumbani kwako, aibu nilopata ni kubwa sana. Hadi nilopewa ilivunjwa, hata bila kosa. Nilikupenda kimapenzi solema, ila dharau uliweka mbele solema. Sikutaki tena, sina haja nawe. Nimeshapata mwingine anayenipenda kwa roho moja. Tafuta bwana mwingine utakayembabaisha kama mimi. Nimeshituka sonimba, nimeshituka sonimba mama. Of course, nina katika album ya Shukrani ya Punda ninajiulize, na wimbo wangu mmoja unaitwa Jiulize. Najaribu kuwaambia vijana wajiulize ni kitu gani ambacho mpaka sasa umefeli na unaona hujui ni kitu gani umefeli, kwa inabidi ujiulize umekosea wapi. Lakini pia vile vile katika albamu mpya ambayo inaofuata nitakuwa na nyimbo zangu tatu ambazo nisingependa niziweke wazi kwa sababu ni katika moja katika vitu surprise, nataka nifanye surprise kidogo. Na katika nyimbo ambazo ziko mule katika Shukrani ya Punda takriban nyimbo zote nimeshiriki kuimba mimi kwa sababu ndio moja katika kijana mpya ambaye niko Msondo kwa kipindi cha Shukrani ya Punda inatoka, ama albamu ya Shukrani ya Punda inatoka. Kwa bahati nzuri mimi nimegewa sauti ya kiraka, nikiona maana kwamba naweza nikamuimba Bichuka, naweza nikamuimba Mbwembwe, naweza nikamuimba Niko Zengekala kama ulivyosikia Solemba, Momba, Dede. Yani namshukuru Mungu sauti hizo zote naweza kuziimba. Thank you.